Lakini hii tu peke yake ya kuonyesha kwamba hizi timu zinazokutana zote ziko top pale juu, na yoyote ambaye pengine atashinda ndio atakuwa kiongoza kundi, inatengeneza pressure kiasi gani hasa kwa Young Africans ambao sisi ndio tunawatazama kwa kiasi kikubwa kwa sababu ndio wawakilishi wetu? Of course pressure ni kubwa sana hasa kwa Al Ahly pengine kuliko hata Young Africans. Najua Yanga wanachokifanya sasa hivi ni kuapprove watu wrong. Kwa hiyo wao wanakuwa hawapo kwenye pressure kwa sababu tangu kundi linapangwa kati ya timu ambazo zilikuwa hazikupewa nafasi ya kwenda hatua ya robo finali, Young Africans alikuwa anatajwa kama timu namba 1 kutokana na namna kundi lake lilivyokuwa. Ahly pale, Farabat, JS Kabylie. Kwa hiyo Yanga alikuwa anaonekana kama yeye ndo anaweza asifuzu kwenda hatua inayofuata. Automatically ile inamuondoa Yanga kwenye pressure. Anakuwa hayupo kwenye pressure aina yoyote. Kwa anachokifanya ni kucheza ile kwa approve watu wrong kwamba tuna uwezo wa kufanya zaidi ya kile ambacho mlikuwa mnadhani mwanzoni. Kwa hiyo Ahly yeye sasa ambaye ndo amekuwa na tendency nzuri ya kufuzu mara nyingi kwenye hatua ya robo finali barani Afrika kuliko klabu yoyote ile, yeye ndo yuko kwenye pressure zaidi kwa sababu kwanza anacheza yuko nyumbani, ili anacheza na mpinzani ambaye wanalingana alama. 3, hajapata matokeo mazuri kwenye michezo 5 iliyopita ya mashindano mbalimbali ambayo ameshiriki. Kwa kwake inamuongezea pressure kubwa zaidi kwa sababu anacheza na timu ambayo ni bora. Lakini Ahly pressure kwa nini inazidi kuwa kubwa zaidi? Kwa sababu hata mechi za hivi karibuni ambazo wamecheza dhidi ya Young Africans, hakuna mechi ambayo amepata matokeo kirahisi. Utakumbuka mechi ya mwisho anacheza Dar es Salaam hapa, watoka sare ya 1-1, Wakome na kuja kusawazisha. Mechi ya pili kule Cairo ndo anapoteza. Lakini ukiangalia performance ambayo Yanga walionyesha ilikuwa performance bora sana. Kwa hiyo naamini kwamba kwenye hii mechi Ahly ndo anakuwa kwenye pressure zaidi kutokana na matokeo alionayo, lakini pia aina mpinzani ambaye anacheza naye. Young Africans wao kwao wanachokiangalia sasa hivi ni kufuzu kwenda hatua ya robo finali bila kujali kwamba wanafuzu wakiwa wanaongoza kundi au wakiwa nafasi ya pili kwenye kundi. Wao wanachotaka ni kufuzu hatua ya robo finali. Kwa hiyo mkakati unaweza kuwa mwepesi zaidi kwamba tukatafute sare dhidi ya Al Ahly, alafu turudi nyumbani tuangalie namna ya kupata ushindi ili tuweze kutengeneza mazingira mazuri ya kwenda hatua nyingine inayofuata. Lakini naamini ni mechi ngumu sana, ni mechi ambayo Afrika nzima itatazama. Nadhani kwenye mechi za klabu bingwa, moja ya mechi ambayo itavutia wengi kutazama kwenye weekend hii, yani kuanzia hizo mechi zinaanza kuchezwa kesho Ijumaa, kuanzia kesho kwenda mpaka Jumapili. Hii ndio mechi kubwa ambayo itavuta hisia za watu wengi zaidi kutokana na timu ambazo zinakutana. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.